rais ametoa amri mambo ya hii pombe hii. Pombe. Mungangane na hii mambo ya pombe. Hii pombe ya reja reja na bangi inaumiza watoto wetu. Kweli ama uongo? Nyinyi mkae chini machifu. Na hiyo ndio kazi yenu. Muunganishe watu, mfanye maendeleo, mpigane na pombe, mpigane na bangi, hiyo ndio kazi yenu.